Umeshinda aje? Mimi ndio nimeingia hata nimeona siingii kwa nyumba. Kwa nini utaki kuingia? Kuna mawazo tu mingi hata sijui. Ukifika end month unakuwa na mawazo. Unajua pesa ni shetani. Na pesa sasa unajua mtu akikaa karibu na shetani huwa anakuwa mtu mwingine. Kwa hivyo leo kuna pesa. Hata nilikuwa nimesahau ni end month. Eh. Wanawake mkishasikia ni end month na mnaanza unaona sasa hivi leo unacheka mpaka meno yote ya January inaonekana. Sasa unataka nikasirike na ni end month. Kwanza wewe babe nilikwambia ukipata hiyo mshahara wako tunafanya budget. Tunajua ni nini itatupeleka a whole month. Eh, tunafanya nayo. Juu unaona vile tumeteseka hii mwezi imeisha. He. Mimi sitaki kuteseka hivyo sana. Unasema tufanye budget. Eh. Unakwambia kitu hakuna unasema tungoje end month eh. End month aje. Kwanza hii mjengo wako ina ishuku. Mnalipwa aje end month? Ah, wachana na maneno ya kushuku mjengo. Eh, enda kimbia kwa nyumba leta kitabu tuandike budget ya mwezi mzima. Kwa sure. Tuandike budget ya mwezi mzima. Umesema wiki moja? Mwezi eh. Ya mwezi. Eh. Ah, leta kitabu. Uandike kila kitu. Kila wakati unaniambia mara hii imeisha. Eh, kimbia. Sawa. Ndio leta kitabu. Hello baby. Yaani hawa mama kisha sikia pesa hiko, unaona anacheka mpaka unaona hata sukuma ile alikula dishi. Kama unaona mwisho wa meno. Hata baba pesa yangu anajipangia ndani. Unakuja. Unasema nani anajipangia ndani ya? Anasema unajua watu huku landlord hata kigoma. Hizi vitu ni mimi natumia peke yangu ama tunatumia wote? Ni nimesema uleta kitabu. Mimi unalalamika tena. Siende kunikasirisha na vile niko na furaha. Haya. Leo uko na furaha. Eh. Number 1 nini? Hatuna sukari. Hah? Eh. Sukari ni ya nini? Ati sukari ni ya nini? Babe, mimi nakunywanga chai kwa mjengo. Unaandika sukari ya nini? Unakunywa kwa mjengo huko unaenda kulipa huko pesa mimi nikae nje kwa hii nyumba, si ndio? Lazima tununue sukari. Sasa hii watu hata wamefunga wakuli unakunywa maji moto. Wewe ni Muislamu ndio unakunywa maji moto. Haya, andika leo. Unda unaandika ngapi? Sinafazi kuwe 4. Kasiku 4. Ah, unga 4 kwani hiyo ni ya wiki bwana. Mimi unga ungeandika. Kuna tishu. Sasa tishu ni ya nini? Wewe tishu unafanyia nini? Kwani wewe huendi choo na tishu? Tishu utaenda aje kwa choo na tishu? Watu hawakuli saa hii. Unaweka budget tishu. Watu si wamefunga saa hii. Hii uchumi ni ya kukula uende kwa choo. Waislamu ndio wanakula. Hii uchumi ni ya kukula uende kwa choo. Hapana, babe, toa hiyo tishu hapana. Unataka kwanza tishu ni ya pesa ngapi? Si rolls ni 1. Hiyo ni 400 una tishu 400 kwa hapana. Hiyo ni hasara nyingine siwezi kutupa kwa choo nikiona. Hapana, siweke tishu. Andika kitu kingine ya mama. Safi tu tishu. Sina na. Tutapata magazeti bwana. Sawa. Rice. Bwana, rice tena mgani? Ruto ama Uhuru? Mchele. Hapana bwana, sisi ni watu wa kukula ugali. Mchele ya nini? Wewe ni Mkikuyu? Mimi napenda mchele. Wewe kama hapana, mchele kama unapenda urudi kwenu ukuliange huko. Hapa ni ugali. Enda kitu kingine. Enda kitu kingine. Sisi hatuwezi react hivi lakini. Hapana. Wewe unataka kununua tu vitu zenye unapenda pekee yako. Hiyo ndio tunakula. Ukienda kwa mchawi unakula vitu mchawi anakula. Namba 4. Sabai nini? Spaghetti. Sasa mimi Mluhya nikule supageti. Supageti namna gani? Hapana, hapana. Mimi siwezi kula. Siwezi. Hapana, siwezi kula vitu soft. Nikatoa tishu. Kasema nikatoa rice. Tena unataka supageti nicho ya lafu. Si wewe juzi nimekuambia ununue mchele pale kwa Mama Njeri. Ukaenda ukaniambia mchele huwezi kula ulale. Huwezi kula mchele ulale. Nakula mchana. Hapana. Mchana ugali. Jioni ugali. Sasa na unga itaenda ishe. Asubuhi unakunywa maji moto na ugali ile tumebakisha usiku. Enda kitu kingine, usiandike supageti. Sasa hii ndo agani kweli. Uchumi ndio baya. Uchumi ndio baya. Nyanya na vitunguu. Mambo ya nyanya na vitunguu sasa unaweka aje kwa budget vitu kama hizo? Hizo ni vitu za kuenda pale unachukua mlima.
Sasa unja... Sasa wewe unaweza nunua nyanya na kitunguu ya kukaa mwezi mzima? Si tutaeka vizuri. Haya. Hey, unajua naweza kukuachia hizi e-shopping uandike mwenyewe. Juu tutasumbua na hapa the whole day. Asimesikilana unaandika vitu hivyo. Na nini unanisumbua? Si ati uandike. Unajua kila kitu umekata. Yaani kwa hii list ni kitu moja peke yake umekubali. Ndio imepanda bei. Eh? Na unaona nimejitolea na roho yangu yote tununue. Umesema unga ni 4. Nimejitolea. Unajua unga 4 ni 1000? 1000 wapi? Yeah? Si 1000, jafika 1000. Unga moja, unga 4 ni 1000. 2 ni 500. Hiyo yote 1000 unafikiria ni mchezo, imetoka kwa mwanaume. Tanunua tu. Aya, ingine ni nini? Onion. Unapata pesa ya mjengo. Onion ni nani? Mjengo ni ngumu. Sasa hii hata mjengo wenyewe inataka ugali. Tuna juice ya wageni wakikuja tunawapea. Sasa mimi naona hiyo budget tupange siku ingine. Leo mimi naona ni kama hakuna haja. Sasa nikunda, nikikwambia kuna kitu unanunua, tuelewane hapo. Hapana. Sasa kama utaki tuandike list ni ya nini? Kama hii ndio list ulikuwa unaniambia ati tupange tununue, mimi sitaki. Wewe Mluhya unaniambia nikule supageti mara rice sijui nini. Alafu tena ukishapata pesa unapanga tu. Hakuna. Unakuwa tu mkali na kuna kitu kinafanya. Sijui pesa kwa mjengo inaenda. Ndakuja huko nione huo fulani wenu. Na namwambia ukishamaliza kazi analipea. Kwanza sijui mjengo wenu ni gani mnalipwa end month. Sielewi. Takuja kwa foreman. Monday tunaenda na wewe. Fanya hivi. Unadhani sijui malio mjengo iko? Acha tusifike hapo. Mjengo sisi tunalipwa mwisho wa mwezi lakini fanya hivi. Unajua nilikuwa nimekula pesa ya wenyewe. Eh? Ulikula huko kwa mjengo? Nimekula pesa yao. Unaona unaenda huko unakula kwa mjengo alafu unaniacha nateseka hapa na njaa. Nakwambia ununue nini sukari, unasema unakunywa chai kwa mjengo. Ile pesa yao. Sasa wewe shopping nenda kukaa chini, niandike vizuri na kila kitu yenye nitakuwa nimeandika hapo utanunua. Kama utanunua ni mimi na wewe kwa huyo foreman on Monday. Tutatengeneza maneno. Acha tununue unga. Alafu hizi vitu zingine tutanunua. Hakuna. Tutanunua. Mungu unashinda ngoma. Tutanunua. Hadi naenda kuongeza vitu zingine hapa. Usiongeze. Hii juice si sahihi. Sulikuwa mmepanga wageni watakuja next month. Sasa hii mgeni yeyote asikuje. Na hata akikuja umwambie tumefunga kukula, tumefunga wageni kukaa kwa nyumba. Sawa. Hii budget ya unga hiyo iko sawa. Hii 1000 niko na hiyo 1000 utaenda kununua hii unga. Alafu mboga utanunua pale kwa mama ya Nyangori. Mboga utachukua sukuma hapo na mayai mbili. Alafu leo tukule vizuri sukuma na mayai mbili. Tutakula sukuma vizuri. Na mayai ndio unasema kukula vizuri. Tumekula kuda sana. Sasa tulia usiseme watu wasikie. Wewe enda ukuje twende tunanunua. Nenda kuongeza. Nimekwambia nienda kuongeza ili usiponunua na wewe mimi na Monday tunaenda kwa foreman. Tulia. Ndio naho yanza. Naho yanza. Yambora ngore mchele. Unanua mchele, unanua supageti. Kitu kipi ya kukula kweli hata ulale? Unajua wala hata uchumi wanajua vizuri kitu ya kuongeza ni kitu kama hiyo.